Sioni shida ya usaliti mwingi sana huku. Hawa ni watu ukiwaongelesha vizuri, mtapelekana na hawa vizuri sana na watawasaidia kwa kazi zenu. Usaliti huko upande mwingine staki sikuwe. Usaliti ni mwingi sana. Lakini kwa wasaliti tunawaambia, hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba. It is servant leadership, not leadership to be served.